Na hiyo nyingine ni kwamba Gachagua akiamua kupigana na Ruto mwaka wa pili wa enzi yao, lazima amue kuvuka na kuwa opposition. Hawezi kuja kwetu kwa sababu hii opposition ni ya Raila. Sasa sisi tunashikana, sasa tuko broad base, sasa aude kaki. Lakini huwezi kuwa wewe naibu wa rais na wewe pia ni opposition leader. Hata katiba inakataa, unahujumu katiba. Kama tumeumana na unaona hii nyumba haikariki, unasonga, unaumba nyumba yako, na utalindwa na katiba ya Kenya kama mpinzani, because you cannot have your cake and eat it at the same time. Hiyo ni ujeuli wa kisiasa, hiyo haiwezekani. Hata mataifa mengine lazima wanashanga, huko Kenya kunafanya namna gani? Wamekuwa kwa ofisi miaka miwili na inasemekana huyu anatisha huyu. Haiwezekani. Wewe unang'oka, na huwezi kung'oka na huyo mwingine. Mimi nimeangalia Ruto, huwezi kumtoa dakika hii. Najua tumetokea ukweli. Unaweza leta hoja ya kulainisha mambo, lakini fikra ya kumtoa hiyo watu watoka. Kwa hivyo mimi nilikuwa tu nataka kuambia ndugu yangu, hiyo njia amechukua, hiyo njia ndio njia fupi zaidi ya kutoka kwa hiyo kiti. Kama ni mwelevu, angeinua mkono, aombe msamaha, hata akihukumiwa, ahukumiwe akiwa ameomba msamaha. Kwa sababu hata ukiomba msamaha kunaweza kuwa na hukumu tu, lakini uhukumiwe roho safi ukiwa umesema pia mimi kweli nimekosea. Aangazie hiyo mambo nimemwambia, na mimi nimemwambia kama brother yangu yule mkubwa. Kama hata nisikiza, nakwambia by Tuesday atakuwa ameng'olewa na bunge, na atakuwa ameelekezwa Senate, na muda wa miezi wa wiki mbili tatu yeye atakuwa raia. Na mimi nimefikiria leo kumwambia kweli.